Maji ya maporomoko haya hayana baridi, yana joto la mili inayoungua kwa uchu usiozuilika. Katika vilindi vya msitu huu ambapo jua linachungulia kwa aibu, tunakutana na Lulu. Lulu hajivui nguo tu, anavua utu wake ili kuwa mnyama wa matamanio. Anajitekenya kwa maji mwilini, ngozi yake ikiteleza na kung'aa kama kioo. Kila tone la maji linalopita kwenye kifua chake linamkumbusha jinsi Sultan alivyokuwa akimshika usiku kucha. Mikono ya Sultan iliyokwaruza ngozi yake na midomo iliyomwacha akiwa hawezi kupumua, akitoa miguno ya chini iliyochanganyika na hofu na hamu kubwa. Hapo juu ya mwamba, Sultan anasimama kama mungu wa giza. Anamtazama Lulu akicheza na maji, na njaa ya Sultan si ya chakula, ni ya mwili wa binti huyo. Unadhani maji yatakusafisha Lulu? Sultan anasema, akishuka mtoni huku akivua shati lake. Anamvamia Lulu mtoni, akimvuta kwa nguvu na kumkubatiza kwa busu la kikatili lililojaa harufu ya sigara na uchu. Sultan hamtaki Lulu kwa ajili ya kesho. Anamtaka kwa ajili ya saa hii. Anamshika Lulu kwa namna inayomfanya Lulu alilie kwa miguno ya ndani. Ile sauti inayotokea kooni pale mwili unapozindiwa na hisia. Miili yao inagongana kwa kishindo kinachopasua sauti ya maji. Lulu akijikunja na kutoa sauti za pumzi zilizokatika akisema, "Sultan, Sultan," kwa sauti ya chini iliyoloa mahaba na mateso. Lakini kando ya vichaka, mlinzi anatazama na anahisi moto ukiwaka katikati ya miguu yake. Wivu unamtesa akisikia sauti za miguno ya Lulu ikichanganyika na mgurumo wa mto. Anajua kila siri ya Sultan, lakini anachotaka ni kuonja kile Sultan anachokifaidi kila siku. Siku Sultan anapoondoka, mlinzi anasogea mtoni, akiwa na njaa inayomtetemesha. Sultan hajui jinsi ya kukutumia, mlinzi anasema, akimgusa Lulu kwa vidole vyake vyenye ncha kali. Lulu akiwa na njaa ya kulipiza kisasi, anajitoa kwa mlinzi. Anamvuta mlinzi mtoni, akimpa kila kitu ambacho Sultan alikichukua kwa mabavu. Wanazama kwenye mahaba ya siri ambapo sauti za miguno ya Lulu sasa inabadilika, inakuwa sauti ya ushindi na uasi. Sauti zinazopaa juu ya miti huku wakipelekeshana kwa kasi inayofanya mto uchemke kwa jasho na uchu. Mvutano unakuwa wa jasho na uchu uliokithiri. Lulu anacheza mchezo wa hatari. Mchana anakuwa mnyama wa Sultan, akimridhisha mwanamume huyo kwa kila namna inayowezekana mtoni, akitoa miguno ya kina inayomfanya Sultan aamini amemteka mazima. Lakini usiku anakuwa malkia wa mlinzi, akitoa miguno ya siri inayopanga njama ya damu. Kila mguso mtoni sasa una harufu ya kifo iliyofichika kwenye harufu ya miili iliyoloa na sauti za raha zisizo na mipaka. Sultan anaanza kuhisi harufu ya usaliti kwenye ngozi ya Lulu. "Unanidanganya Lulu." Sultan anamnyanyua Lulu juu ya jiwe la mto, akimshika kwa nguvu inayoweza kuvunja mbavu, huku akimkazia jicho lililojaa hasira na tamaa. Hapo ndipo siri inapopasuka katikati ya busu la mwisho la uchu, ambapo Lulu anatoa mguno wa mwisho wa raha huku akimchoma Sultan kisu cha sumu chini ya maji. Mlipuko wa mwisho ni wa kikatili na kusisimua. Ni pambano la miili iliyoloa damu, jasho na maji. Sauti za miguno ya mapenzi ya mwisho inabadilika ghafla kuwa vilio vya mauti. Lulu anaamua kuwa hatakuwa tena kifaa, atakuwa muuaji. Kwa nguvu ya hasira ya mwanamke aliyekubali kutumiwa, anamzamisha Sultan mtoni huku akishikilia kichwa chake chini ya maji, huku akimwangalia Sultan akivuta pumzi yake ya mwisho katikati ya mapovu ya damu.
Mlinzi anakuja, dhania sasa ni zamu yake kumiliki mwili na miguno ya Lulu. Lakini Lulu anajua mlinzi pia ni sumu ile ile. Anageuka na kumpasua kichwa cha jiwe katikati ya mahaba yao ya mwisho, akimwacha na mguno mmoja wa mwisho wa maumivu. Tunamwacha Lulu akisimama, mwili wake ukiwa umeloa kila aina ya maji, ya mto, ya jasho na ya damu. Anaondoka msituni akiwa na ushindi wa kishetani, malkia wa ukatili aliyezaliwa kwenye kitanda cha maji na dhambi.